Sasa movie inaanza, tunatambulishwa kwa huyu bidada mzee, ana mitego kinoma. Yani kama una maupuru yako ya mwezi ndugu yangu, happy na kuwa rest in peace mzee, tunakupoteza kabisa. Sasa huyu dada ni best friend wake na mke wa huyu mshikaji, na hapa amekuja nyumbani kwa rafiki yake wakati huyu best friend wake, yani mke wa jamaa, hayupo. So anamkuta huyu shemeji yake peke yake, mke wake hayupo, na ndo mambo kama haya sasa jamaa anaanza kuyapitia mzee. Wewe kuweza bidada ni ana mzigo hatari, afu ni anamtekenya jamaa, lakini jamaa anaonekana atekenyea kimzee. Bidada ni anatumia kila mbinu, lakini mshikaji anaonekana kukwepa mzee, anaruka viunzi mpaka mwisho wa siku anaenda chumbani. Hasa binti akawa na fume, hili vipi, mbona ngumu sana kuelewa, alioni kwamba mimi nataka. Bidada yuko serious na kazi mzee, anaofuata huko huko, anajaribu bahati yake kwa mara nyingine, lakini jamaa anamtolea nje mzee. Sasa najuta kuna najiuliza sana, kwa nini huyu binti ana try so hard kumtega mume wa rafiki yake? Anataka kitu gani? Anataka mara yako ya kwanza unakutana na YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe, like pamoja na kucomment, lakini pia unaweza kushare kwa marafiki zako ili pia wapate kuiona hii video. Mzigo unaitwa Freaky Bestie, so let's go. Picha linaanza, anaonekana huyu jamaa akiwa anaongea na simu. Mshikaji anaitwa David, ana mwanamke wake wa ndoa kabisa ambaye anaitwa Anita. Sasa huyu Anita akawa hamwamini kabisa mume wake, anaamini kwamba lazima tu atakuwa na mchiki. Sasa mshikaji anaongea zake na simu, kumbe yeye amejificha hapa bwana, anasikilizia mazungumzo ya mume wake. Sasa katika mazungumzo ya jamaa akawa amemsikia jamaa akisema kwamba nitakutumia pesa usijali. Bidada moja kwa moja huwa akajua ni mchepuko mzee. Basi bana akawa amemfuata na kumwashia pira mzee. Mwanaume malaya sana wewe, kwa hiyo ndio umekuja kujificha huko ili uongee vizuri na hao maraya zako jamaa anabaki anashangaa, haya yote yanatoka wapi? Nani kasema nimekuchiti? Mimi nilikuwa naongea na mama yangu. Bidada hamwamini kabisa. Sasa mshikaji anamthibitishia mke wake kwa kumpa simu na kumwacha angalie namba ambayo ametoka kuzungumza nayo kwa mara ya mwisho. Ndipo bidada anakuta kumbe ni mama yake mzee. Jamaa alikuwa anazungumza na mama yake. I say inakuwa ni aibu mzee, lakini ndio hivyo, bidada amekurupuka. Basi bana bidada akawa bado hajaridhika, yani akawa anaamini kwa namna yoyote tu mume wake atakuwa anamcheat. So akawa ana haso kinoma, yani kutafuta ushahidi. Usiku mume wake akiwa amelala, anachukua simu yake kiwiziwizi na kumkagua. Mume wake akichelewa kurudi, anamfungia mlango na kumwambia kwamba arudi huko huko ilikotoka. Sasa kumbe maskini wa Mungu mshikaji hata hana wazo wa kuchiti mzee, na hajawahi kumchiti mke wake. Ni yeye na kazi na yeye. Mke wake yeye alikuwa anaamini lazima atakuwa anachitiwa mzee. Alichokuwa anakitafuta sana ni ushahidi na kamate mume wake kama anamchiti. Sasa sini inayofuata tunatambulishwa kwa huyu bidada anaitwa Jennifer. Ni best friend wake sana huyu Anita. Wameshafanya vitu vingi, wameshaishi kwa pamoja kwa kusaidiana muda mrefu, na leo bidada akawa amemwomba ombi fulani hivi rafiki yake kwamba anahisi kuwa mume wake atakuwa anamcheat lakini hana ushahidi. So kama amemwomba rafiki yake amsaidie kupata ushahidi, na njia pekee ambayo ataitumia kupata ushahidi, akawa anamtaka Jennifer sasa amtege mume wake mpaka hatua ya mwisho, na kama atakubali kutegeka, that means atakuwa anamcheat mzee. Hili ombi likawa ni gumu sana kwa bidada Jennifer. Akawa anajaribu kumwambia, vipi kama atanikataa, mimi nitaacha taswira gani kwake? Si ataniona rafiki mbaya kwako? Haya, unafikiri nitaiweka wapi sura yangu mimi? Lakini Anita yeye akamwambia, sijali ambavyo atakuchukulia, mimi ninachokihitaji nataka kuiokoa ndoa yangu, na hii ndio njia pekee, naomba unisaidie rafiki yangu. Basi bana Anita akawa amemng'ang'aniza sana rafiki yake wacheze huo mchezo, licha ya bidada kumkatalia sana tena kwa facts, lakini Anita akawa bado anasisitiza ise. So mwisho wa siku bidada akawa hana namna, mzee akakubali, na hapa ndo akawa ameanza kazi ya kumseduce jamaa sasa. Basi bana kama tulivyoona mwanzoni mwa recap yetu, bidada akawa amekuja nyumbani kwa mshikaji wakati rafiki yake akiwa ametoka. Akawa ni anamtega kinoma mshikaji mzee, mara amwekee movie ya romance huko na mshikashika kwenye chuchu, mara ampandishie mguu wake kwenye mapaja ya jamaa. Lakini pamoja na mitego yote, jamaa akawa amefanikiwa kuruka mzee. Bidada hukata tamaa. Next time akawa amemfuata ofisini. Jamaa alishtushwa na ujio wa bidada pale ofisini, lakini ikambidi tu awe mkarimu. Unajua tuna shosti wa mke wake. Sasa bidada baada ya kuingia ndani akawa ameanza tena mambo yake, mitego kwa kwenda mbele, mara kainama, mara anajifanya sijui anaangalia tuzo ambayo jamaa alipewa ofisini kwao, mpaka mwisho wa siku mshikaji anakuwa hayupo comfortable. Sasa jamaa anamuondoa kishikaji pale kwamba amefika kipindi ambacho yeye mwenyewe alikuwa anapanga kwenda kupata chakula cha mchana. Basi bana mwisho wa siku anaondoka. Sasa kesho yake tena huyu Dems akawa amekuja tena ofisini kwa mshikaji. Hapo mshikaji ndo akawa amefume sasa na kumind kinoma bidada, nani kakuruhusu ingie ofisini kwangu? Bidada akamwambia sekretari wako ndo ameniruhusu. Jamaa anamwambia kama sio issue ya kiofisi naomba uondoke mapema kabisa, lakini bidada ndo kwanza anamfudilia jamaa
jamaa na kwanza kumseduce mzee. Jamaa na mind na kumwambia, toa mikono yako michafu hapa. Unafikiri sijakuona unajaribu kunitomasa na kunitongoza ili nilale na wewe? Kwa taarifa yako umefeli, nampenda mke wangu. Na nikwambie kabisa, ukiendelea kufanya michezo yako ya kijinga, nitakuripoti kwa mke wangu. Bidada anamwambia, uniripoti kwa mke wako? Sisi kujua kama utakuwa lijinga kiasi hiki. Mwanamke mzuri kama mimi, najaribu kujileta kwako. Bure kabisa. Lakini ndio kwa tunasema unaenda kuniripoti kwa mke wako. Au una matatizo wewe? Lakini jamaa ndo kwanza anamwambia, hebu ondoka hapa kabla sijakuzaba vibao. Shetani mkubwa wewe. Sasa kumbuka mke wake alikuwa akipewa feedback kila siku namna mume wake alivyokuwa akimkataa bidada. Na leo jamaa baada ya kurudi nyumbani, kwa sababu alitishia kwamba akiendelea atamripoti kwa mke wake, basi bidada akawa anategemea kwamba mume wake leo atampa hizo taarifa labda. Lakini jamaa akawa amevunga na ni kwa lengo zuri tu, hataki kuharibu urafiki wao. Basi mwisho wa siku jamaa akawa ameenda zake juu kuendelea na ratiba nyingine. Sasa mke wake akawa amemtafsiri tofauti kwamba kama ameshindwa kunipa taarifa kuhusu hili, basi kuna mambo mengi sana atakuwa ananificha. Lakini kumbe jamaa akawa anafanya kwa nia njema tu, lakini pia akawa na act kama mwanaume bana. Wanaume lazima wawe na kaba. Basi bana, kwa ikawa sintofahamu juu ya sintofahamu. Siku moja jamaa akawa amepata simu ya ofisi ambapo mteja akawa amemwambia wakutane hoteli fulani wazungumze kuhusu biashara. Jamaa akawa ameibuka sehemu hiyo mapema sana, lakini cha kushangaza alishangaa kumuona bidada Jennifer. Kumbe ndio alikuwa amemfanyia triki ili aweze kufanikisha kumleta jamaa kwenye ile hoteli. Basi bana, bidada kama kawaida akawa anamfanyia jamaa mitego ambayo inatoka sasa kwenye yale makubaliano ambayo alikubaliana na best friend wake kwamba wamfanyie hivyo ili wapate ushahidi. Hii inaonekana inavuka mipaka sasa. Jennifer anaonekana ni anamtaka sasa kiukweli huyu jamaa. Baada ya hapo hatukuonyesha kilichotokea kule hotelini. Jamaa anaonekana tu amerudi nyumbani, koti kashika mkononi na amekuja na bidada Jennifer mpaka nyumbani. Na anamfungulia mlango kiboss lady namna hiyo kama wapenzi. Mzee, kumbe wamefanya kweli. Sasa mke wake na jamaa Anita akawa amebaki tu anashangaa, haelewi ambacho kinaendelea. Moja kwa moja washikaji wakawa wameingia ndani na tangia hapo mshikaji akawa yuko karibu kinoma na huyu rafiki yake na mke wake. Sasa wanaangalia movie pamoja, wanakula ulabu, wanafurahi kinoma mpaka Anita mke wake na jamaa sasa akaanza kuhisi wivu na kupata upweke. Na Jennifer akawa hamletii tena feedback rafiki yake kwamba rafiki yangu vipi sasa, mbona sasa hivi naona kimya, unipika na feedback. Kumbe mwenzake kashanogewa bado. Akawa anampiga kalenda tu kwamba bado sijaona dalili zozote za kucheat dia, nikiona nitakwambia. Sasa Anita akawa ameshaanza kuhisi kitu kwamba kutakuwa kuna kitu kinaendelea kati ya mume wake na rafiki yake, kwa sababu mabadiliko ni makubwa sana kwa mume wake sasa hivi. Hampi attention kama zamani na ukaribu wake na best friend wake umezidi kuongezeka. So akawa anahisi kuna kitu. Basi bana akawatengenezea mtego fulani hivi, akamdanganya mume wake kwamba anasafiri na kwenda nyumbani kwao kumuona mama yake na atakaa huko wiki moja. Sasa ile kurudi usiku alishangaa kuona jamaa amelala na best friend wake chumbani kwake kwenye kitanda chao cha ndoa. Just imagine mzee. And of course ndio kitu alichokuwa anakitaka. Wewe unaweka sukari mdomoni kwa mtu unategemea ataitema. Basi bidadi kawa imekula kwa kibana akajiliza pale, lakini jamaa ndo kwanza akawa anamuuliza unatafuta nini hapa? Wewe si unaambia unasafiri na unaenda kukaa wiki moja? Mzee bidada akatimbuliwa na chumbani aisee. Hapo ndo akajua biashara aliyoifanya imemkata. Mwisho siku bidada akawa amebeba ujauzito wa mshikaji mzee. So ikabidi ahamie kwa mshikaji ili aweze kupata care yote sasa kama mama mjamzito. So unajua tena bidada akawa amemind sana na akawa anajaribu kumtimua Jennifer sihamie humu ndani, lakini mume wake akamzuia na kumwambia kuwa Jennifer ameniti naye wiki kadhaa tu, lakini amembebea ujauzito wakati yeye ana zaidi ya mwaka mle ndani na hajawahi hata kuonyesha dalili za kutema mate. So hata kama yeye ndo angekuwa ni mwanaume angechagua hiyo. Of course jibu ni moja tu, mti nao toa matunda. I say bidada kusikia maneno hayo inakuwa kama kachomo mfukuki moyoni mzee. Na jamaa kwa dharau anaondoka na mpenzi wake mpya kwenda naye chumbani, huku kambebea mabegi yake mkononi. I say na jamaa alimpa option kwamba mimi sio mtu mwenye roho mbaya, ilibidi nikutimue kabisa, lakini kama unaweza kushare unaweza kubaki. Bidada alijaribu kuvumilia na kuomba msamaha kwa sababu yote hayo ameyataka yeye, lakini alikuwa ameshachelewa mzee. Jennifer mimba yake tayari ilikuwa ishakuwa kubwa, anasubiri kujifungua tu, na jamaa akili yake yote ilikuwa kama ishahamia kwa yule bidada. Sasa sio yote na mwanaume kishambebea kiumbe chake mzee. Bidada akawa analia sana kumpoteza mume wake. Muda mwingi akawa anakaa peke yake, anampigia simu mama yake na kuomba ushauri, lakini mama yake akawa anamshauri kwamba aendelee kuvumilia tu kwa sababu yeye ndo ameachokonoa. Mshikaji akawa ameshikia hatua
mpaka akatoa nguo za mke wake chumbani kwake na kuzipeleka kwenye chumba cha wageni isi. Hiyo kitu ikawa imemuuma sana bidada isi. Yaani mimi mke halali, nguo zangu zikakae kwenye chumba cha wageni, na wewe kimada tu ndo uje ukae kwenye chumba changu kwa sababu tumembebea mimba. Hiyo bidada akawa ameshindwa kuichukua mzee. Moja kwa moja akaona achukue mabegi yake na kistaarabu tu amwage mume wake kwamba ndoa imemshinda. David, najua yote ambayo yametokea ni kwa sababu yangu na ni makosa yangu. Nilikuwa mbinafsi sana. Nilikuwa na wivu kiasi kwamba wivu wangu kapelekea mpaka nikakupoteza. Najua nimeifunja ndoa yangu kwa mikono yangu mwenyewe. Nimejitahidi kuvumilia kwa sababu mimi ndo nilisababisha haya, lakini imefika wakati nimeshindwa. Nakutakia maisha ya furaha wewe na mwenzi wako mpya kwenye maisha yenu ya ndoa. Lakini pia nimejifunza nisiwe binafsi kwenye maisha yangu mengine kama nitapata mwenzi wangu huko mbele. Baada ya kusema hayo, bidada anatoa pete yake ya ndoa na kumkabidhi jamaa. Mwisho wa siku anachukua mabegi yake na kutaka kuondoka, lakini jamaa anamshika mkono mke wake mzee na kumzuia namna hiyo. Kisha ananyanyuka na kumfuata na kupenda sana Anita. Kisha baadaye Jennifer pia anatokea na kusema ndio, tunakupenda sana. Anita anabaki anachanganyikiwa. Unamaanisha nini kusema hivi? Sasa hapa ndo anakuja kumfungukia mzee. Hizo zote zilikuwa ni drama. Hakuna cha Jennifer kubeba mimba wala Jennifer kudate na mume wake. Kumbe ile siku kule hotelini, baada ya bidada kutumia mbinu zake zote lakini akaisha kukataliwa, ikabidi amwambie ukweli jamaa na muombe msamaha na kwamba mke wake ndo amemtuma. Amefanya hivyo kwa sababu hamwamini na anahisi anamcheat. Jamaa aliumia sana kusikia hivyo na akawa amemwomba sasa huyu Jennifer apretend naye kama wana date na amembebea mimba ili amuumize mke wake, aijue thamani ya mume wake na aache kucheza na ndoa yake. Basi bana, amani narejea tena ndani ya nyumba mzee, na movie yetu inaishia hapo.